Okay, tulikuwa tunasoma Microsoft Excel, tukakuja tukasoma mpaka hapa hali tulikuwa tunafanya calculations. So tunataka kupiki kutoka hapa. Sasa tulikuwa tumefika hapa kwa clear. So tunataka kukuja hapa. Tuseme tuko na hizi data. So nataka ni copy hii data. So naweza highlight, then right click na niseme ni copy. Then from kucopy naweza kuja hapa niseme nataka kuileta kwa new, niongeze new sheet hapa na inilete hapa. So tulikuwa hapa tukasema labda hapa tuko na total. So naweza kuja niseme total, naweza iweka caps. So tuko na total hapo. So tukiwa na total tukajua tunaweza click hapo na tuende mpaka hapa. Then naweza kuja hapa na niseme nataka kutumia labda sum. So nimeweka sum ya hawa watu. So nimekuja nimeitafuta hapo. So nataka niwapee position. Ili niwapee position lazima hii data ikuwe imepagwa. So nataka kuisort. So mtu akitaka kusort tunapaswa kufanya tu hapa. Tunapaswa tukuje wapi? Tui-highlight yote. Hiyo ndio kitu ya kwanza. So nikisha i-highlight hapa na kuja hapa sasa kwa kusort. So naweza click hapo na niseme nataka custom sort. Mimi sitaki hizi tunajua ni simple. Sort by smallest to largest, sort by largest to smallest. So nataka hii ya custom sort. So ni click hapo, then naweza kuja hapa kwa sort na niseme nataka kusort na total. So nichague total hapo, then value itabaki value, then nikuja hapa nataka largest to smallest. So nikiweka largest to smallest, yule mtu amepita sana ama kuna max mingi total mingi pia atakuwa hapa juu. So largest to smallest, then niseme okay. So sitajipaga sasa hapa. So wakishajipaga ni hivyo. Kwa hivyo mtu akitaka kusort data anapaswa ajue ni ku-highlight tu data. Tuseme kwa mfano nataka kusort na kenye wamepita mathematics So nita-highlight, then nikuja hapo tu kwa sort, then niseme custom sort, na then nikuja hapa niseme nataka mathematics, na then naweza kuja hapa niseme largest to smallest, na niseme okay. So sitajipaga na mathematics. Sasa hii mathematics hapa ndio maana iko na shida. So naweza toa hiyo, kuna ingine iko na shida. So hiyo iko na shida. So naweza isort tena. So naweza kuja hapa, na kitu kingine ya kunote ni na highlight data yote mpaka majina yao, kila kitu na highlight. So naweza kuja hapa nirudie tena niseme ni hivyo. So niseme okay. So nimewapaga kulingana na venye wamepita mathematics. So tukiangalia, so ni hii nimesort nayo, sio hii sasa. So nataka mimi total sasa. So tuseme nataka ni sort na total. So nikurudi tu hapo kusema total hiyo tulikuwa nayo, ningeweza kufanya undo. So nataka tuelewe hapo. So nikuja hapo, siko hapo. So nataka kuwapea position. So nitakuja tu hapa niseme labda position nataka kuiwekea hapa, ama nataka kuiwekea hapa mbele. Nikitaka kuiwekea hapa mbele ni ku-highlight na kusema insert na so naweza kuja hapa na niandike position. Nataka position ama rank. So ndio hiyo. So naweza click hapo na niandike 1. Hiyo tunajua ndio 1 juu tumepanga data zetu. Then niteremke na hizi niende nazo hapo. Nikifika mwisho niachilie. Zote ni 1 1 1. So napaswa nikuje tu hapa mwisho ni click hapa. Nikiklik hapo niseme fill series. Sasa itajileta hizo namba. Kwa hivyo tukitaka kuandika namba zimefuatana zinaenda 1 na huko mpaka ni namba mingi sana. So mtu anakujaga, tuseme tunataka kuziandika hapa, mtu anaandika 1, then unaenda nazo. Naenda nazo mpaka na huku chini. Tuseme nataka kwenda mpaka hapo. So naweza achilia. Then nikiklik hapa itasema fill series. So hizo namba zitajiandika hapo, zikiendaga na huko chini. So hivyo ndivyo tunaweka numbers kama tunataka kuweka namba zimefuatana. So ni delete hapo. So tumetafuta sasa, tuko na position, tunajua ni nani position 1, tunajua total, kusort. Then kuna kitu kingine iko hapa inaitwa kufilter. Kufilter ni tuseme kwa mfano nataka kuongeza hapa, right click na insert column nyingine. Hii column niite gender. Nikiita gender hapo nataka kuandika hapa labda hii tunajua ni female. Tunajua huyo female.
jua huyu ni male. So nitakuja kukuonyesha njia nyingine ya kuandika hii badala ya kushida ukiandika one word. So unaweza kuja hapo, niseme nitakuja hapo niandike, nitakuja kukuonyesha njia nyingine ya kuandika hizi. Very simple. So tutene niko na hizo. So niko na column hapa ya gender. Sasa tuseme nataka kubaki na boys peke yao hapa. Sitaki girls, nataka kuwatoa. Nataka kutoa all of the female, nibaki na boys. So labda niko na list kubwa. So mtu anafanyaga tu hapo na highlight yote. Then unakuja hapa, tumekuwa kwa sort na filter. Sasa utaenda kusort, utakuja hapa filter. So nikiclick filter hapo inaniletea vitu zinakaa hivi. Na vitu zimekuja hapa inakaa kama tu wale tumeface downward. So nitakuja tu hii ya gender, ni click na nitoe female hapa. Niseme nitabaki na seme okay. So nikiclick okay hapa, niseme okay. So nitabaki na female. So nitabaki na male peke yake juu nimetoa female. So kuna kitu kama hiyo inaitwa kufilter data. Kutoa zile hautaki, kubaki na zile unataka. So kuna kitu kama hiyo iko hapo. So kuna kitu inaitwa filter. Sasa mimi sitaki kutoa hizo data, nataka zibaki tu hapo, nitazitumia mahali pengine. So nikija hapa tunapaswa tujue kuna kitu inaitwa kusort na kuna kufilter. Then kuna hapa kuna kitu inaitwa kufind na kuselect. Kufind ni kutafuta. Mtu anaweza kuja hapa na aseme nataka kufind. So na click. Nataka kutafuta huyu mtu anaitwa Liungu hapa. So naweza kuja hapa niandike Liungu. Tafute. So niseme find all. So ni click hapo. So itaniletea hapa mahali yako, na kama kungekuwa na wengi ingeleta tu mmoja. Then unapaswa kuangalia tu hapa. So zitakuwa zimejilist hapa chini. Then unaweza ona ni nani yako hapo. So unaangalia tu hii cell inakwambia B5. So nikienda kwa B5 nitampata. Hiyo B5 ni hapa. B5. So utampata hapo. Ama kungekuwa na wengi ungewapata. Then uchague ni nani. Kwa mfano naweza ongeza mtu mwingine sasa hapa. Na niseme labda nataka kuongeza mtu wako na jina kama niongeze mtu wako na jina Paul. So niseme labda huyu ni Paul Costan. So nimeweka jina yake, niseme labda ni Neil. Then tunatumia zile tulisema hapo. So huyu sitafanya max zake toto, nataka tuongeze tu tujue kitu moja. So naweza kuja hapo, so itajileta hiyo. Hata imeshajileta hapa kajiade. So lakini sasa hatujaisort. Hatuwezi sema ni yeye position 8 sababu hapa ngoja tumuongeze tu. So si kusema ni yeye position 8. Hiyo ni kitu tunapaswa kujua. Si yeye position 8 juu akona max mingi kushida huyu. So tunataka tu kuona kusort. So tukikuja hapa si kusort, tunataka kuona kufind. So nikiklik hapo find. So nikuja hapa niseme natafuta Paul. Then nitasema find all. So itaniletea kuna hii. Itaniletea hapa. So kuna Paul wako kwa B3 pia huyo. Na kuna Paul wako kwa B9. So mtu anaweza kuja hapa, ukipata yule unataka hapa, ushidagi hapa ukirudi ati kuscroll. Unakuja tu hapo unamclick. So itakupeleka mpaka mahali yako. Hata kama umejificha huko itaruka mpaka hapo. So kuna kitu kama hiyo. Then tuseme nataka kureplace. So unaweza kuja hapa, click na niseme replace. Nataka kureplace nani? Labda nataka kureplace Moses. So unaweza kuja hapa niseme Moses. Then nataka kumreplace na Joseph. So nimuite Joseph. So unaweza kuja hapa na niseme replace all. So itakuwa pia hapa all done, we have made one replacement. So niseme okay. So nikienda mahali tulikuwa kwa Moses tutakuta ni Joseph. So kuna kitu kama hiyo. Sasa hii ya hapa tunapanya tukumbusha nini? Kuna kitu tuliongea kwa Microsoft Word zinaitwa shortcut. Kama ukipress control na F, hiyo ni control find, itakuleta ufind. So hizo zina apply hapa. Kuna kama tunataka kuhighlight yote tulisema ni control or ita select zote. So kuna kitu kama hiyo.
Sasa hizo usisahau. The same from Word, kuna hiyo document niliwaonyesha mahali iko inaitwa nini, computer shortcuts So mtu anaweza kuja na aitumie. Ukienda kwa Word utaiona kwa class, I think ni first class, kwa first class hapo. So kuna kitu kama hiyo tunapaswa tuone hapo. So hiyo ni kufind na kureplace. Na sasa hii ndio inaitwa home tab. Sasa home tab ya Microsoft Excel ndio inatumikaga sana. So vitu mingi ziko hapa kwa Excel, kwa home tab. Sasa tutakuja tuende hapa kwa insert. Tukikuja kwa insert, kitu ya kwanza tunapaswa kujua hapa. Sasa nita insert class nyingine. So naweza sema hii ilikuwa class 4. So ni name, sorry. Nikataka kucancel, sitaki kudelete, nataka kuandika kurename, hii ilikuwa class 4. So naweza sema hapo. Then naweza kuja hapa niseme nataka sheet nyingine kama hii. So nikikuja hapa pivot table hatumiki. Hii recommended pivot table hatumiki. Table, sasa tukitaka table hapa mtu anaweza click hapa. Lakini itakuuliza range. Range ni mahali unataka table ianzie mpaka wapi. So ikikuuliza range, tuseme kwa mfano close hapa, nataka table yangu ianzie hapa. So naweza click hapo, then ni click hapa, niseme nataka table. So inakuuliza range iko wapi. Sasa mtu akitaka kuweka, mtu anakujaga tu hapo, anaweza kuja hapo na niende hapa. Na niseme nataka table ianze iende mpaka wapi, labda ni mpaka hapo. So nitaiweka hapo, then nirudi hapa na then niseme okay. So itakuletea table mahali imeweka, lakini sasa hatutumiaji hizi table za namna hii. Tukitaka kuweka table hapa, acha kuweka mambo ya table mingi. So kuja hapa, badala ya kuja hapa, wewe kuja chukua mahali unataka table yako iende. Labda unataka sijui column ngapi, hesabu unataka row ngapi hapo. Then after hapo wewe kuja hapa kwa home tab. Then kuja hapa kwa borders, then sema nataka all borders hapa. So hiyo ni table. Unaweza fill data zako zile zote unataka hapa. Sasa kuna kitu kama hiyo. Sasa hapa sana watu hawakujagi hapa. Tunataka picture. Kuweka picture hapa. So mtu anaweza kuja na niseme labda nataka kuweka picture. Nikitaka kuweka picture mahali kama ni kwa Excel, napaswa nichukue hizo cell. Labda nataka kuiweka hapo. Then niende hapa home tab. Tukajua hapa kuna kitu inaitwa merge. So naweza merge zote center, nikuwe na kitu inakaa kama one cell kubwa sana. So nikiwa nayo hapo, sasa naweza kuja hapa na niseme nataka picture. Picture ziko wapi? Labda ziko kwa hapa. So naweza chukua kama hii. Nataka labda picture kama hii. So naweza kuja tu hapo na niweke hapa. Na so nikikuwa kubwa sana, nitaifanya kidogo hapa. So naweza enda nayo fanya kidogo hapa mpaka itoshe. Labda nataka kuweka picha kadogo. Sasa ndio maana nachukua hapa mwisho. Hii siendi mahali pengine, naenda hapa mwisho sababu nataka labda kakue kadogo sana. So naweza kuwa na hiyo. Labda nataka kuweka hiyo picture hapo. So naweza kuja na niweke mahali nataka. Sasa hiyo ni picture. Tunaweza weka picture hapa tukitaka, lakini sio sana. Then tukuja hapa tunataka, so hiyo ni picture, online pictures. Tulisema hii tukiwa kwa Word tutupie hapa. Tunapita wapi? Tunaenda kwa internet na tunatafuta picture kutoka kwa internet. So unakuja tu kwa internet na unatafuta hapa. Unasema picture. So hiyo ukifuata kwa Microsoft Word utaipata. So kuna kitu kama hiyo. So unaweza kuja hapa. Kisa kwa klasi za Microsoft Word huko ndiko tuliongea hizo. So tunaweza kuja hapa, kuna shape. Tukitaka shape ziko hapa. So mtu ni kuclick na kusema labda nataka shape kama hii. So nitakuja hapa na niweke nikitaka kuiweka. Na so naweza leta hii hapa na hii hapo. Na hii tulisema kwa bado kwa Word tukitaka ikuwe uniform, kuja hapa mwisho. So unaweza kuja hapo na useme labda nataka ikuwe 2. Hapo na side hii ingine kukuwe 2 ili ikuwe uniform. So kuna kitu kama hiyo. Na so tukiwa nayo tukajua tunaweza kuja hapa tuseme kufill color labda ni hiyo. Then outline uko mwisho tukajua kuna kitu inaitwa kama labda ni green nataka kuweka, ama niweke kakara kingine kama zaweka kakara kama hiyo, then nione haionekani nipe weight. Sasa hizi ni vitu tuliongea na huko kwa Word. So hapo tutadwell. So nitoke hapo na tena hapa tuko kwa Excel.
So tuko na shape hapo. Then kuna hii inaitwa smart art. Hata smart art tulikuwa nazo na huko kwa Word, so unaweza iweka itengeneze cell moja kubwa sana, so unaweza merge. So unaweza kuja hapa niseme nataka kuleta hii Word art, smart art. So ni kuclick tu hapo and then kukuja kusema ni gani nataka, labda ni hii. Then mtu anaweza kuja hapo na aseme niko nayo hapo, and then naweza ifanya kidogo, naweza ibeba na nipeleke mahali nataka ikae. So kuna vitu kama hizo zinaitwa smart art. So mtu anaweza kuja na aziweke mahali anataka kwa na sasa unaweza kuja hapa na uandike kitu unataka, labda ni kama ile ya high school tulikuwa tunasema sijui solid, sijui tunasema inaenda liquid after heating, sijui tunasema labda ilikuwa inakuja gas. So kuna kitu kama hiyo unaweza fanya nayo. So kuna kitu mingi sana unaweza fanya nazo hapo, bado tusoma mambo mengi tukiwa kwa Word, tukajua tunaweza kuja huku na tuchange venye inakaa, then tukajua tunaweza ziweka color huku. So kuna vitu vingi sana tuliongea tukiwa kwa Word. So kuna kitu kama hiyo. So naweza kuja hapa na niseme hiyo ni smart art. Hii inaitagwa screenshot, na tulisema tukiwa kwa Word tutumie hii, tunatumia hii cap kanaitwa inaitwa snipping tool. So snipping tool inakuwa kwa kompyuta, unakujaga tu hapa kwa search. So ukikuja hapa kwa search unakuja tu hapo unaandika snipping tool, snipping tool, snipping tool, snipping tool. So unaandika hapo kama haijireti. So mtu anaweza kuja na aende wapi, na aende huku kwa start and then useme all apps. Kisema all apps, sasa hii inakuaga huku kwa application ziko hapa zinaitwa Windows Accessories hapo. So ukienda kwa Windows Accessories utafute hapo, utapata kitu inaitwa snipping tool, ndio hii. So unaweza ipata hapo. So kuna kitu kama hiyo. So tunakuja hapa, hiyo ni screenshot. Then kuna hapa app store, hakuna kitu inakuleta. Mayadin hakuna, hii ya Word hakuna kitu inakuleta hapo. Then kuna Bing hakuna, then kuna hii hakuna kitu inakuleta hapo. So hizi zote hakuna kitu inakuletaga hapa kwa add-ins. Then tunafika sasa hapo. Sasa kwa hii class nataka ifike hapo, sababu sasa kuna vitu mingi sana siko hapa, ndipo tunakuja kusoma. So kitu yote tunakujaga kusoma kwa insert tab kwa Microsoft Excel zinakuaga hapa. Sasa hizi ndizo zinatumikaga hapa. Hapa ndipo tunaweka chart in a simple way. So tutakuja kuanzia hapo kwa next class. Sasa kwa hii class mimi nataka nifike hapo na niseme mtu anaweza kuja bado hapa kwa hii website inaitwa davidodigitalsolutions.com, and then unaweza kuja na usome hapo mambo kadhaa. Tunaandika vitu vingi sana hapo. Vitu vingi sana tumeandika hapo. Unaweza kuja usome. Kama interest yako ni computer, unaweza kuja tu hapa direct. Useme computer lessons. Ukisema computer lessons zitajileta zenyewe hapo na unaweza soma. So kuna kitu kama hiyo. Ukitaka kuona hizo klasi tunasema za computer, hizo kama hii tumetengeneza leo, unakuja tu online lessons. Then ukisema online lessons sasa utasipata kwa YouTube. So itakudirect kwa YouTube. Na so utakuja tu kwa hii site, then utakuja tu hapa na utaanza kusisoma hapa. So kuna classes mingi. Ukitaka kuona venye zimejipanga unakuja tu kwa home tab. So utapata za introduction to computer ziko hapo class 3, kuna class 9 za Word, na class 4 za Microsoft PowerPoint, na sasa hizi za Excel zinakuja. Nishaweka moja, sasa hii ni class ya pili. Na so tutaendelea kusoma. So kuna hiyo class 1, then kuna hii class 2 na ingine zitakuja hapo. So kuna vitu mingi sana zinakuja hapo. Na sasa mimi niseme nitafika hapo na niseme siku njema.